Shida yako ni gani? Au mwanao kichwa sana usiku nikilala. Ukiamka? Ukiamka za zingine inauma. Ehe. Lakini nangangana nao hivyo hivyo. For how long? Kama miaka mitano sahi. Wacha ni dilu na hiyo roho inakusumbua. We pepo mchafu. Unajifichanga mchana usiku unaanza kufanya kazi. Okay, tumekushika mateka. Unafanya ndani yake. Toka raka. Toka raka. Toka. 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 Toka raka. Toka. Endo kuchomeka. Uko nje kwa anga. Uko nje kwa anga? Unakaka kwa anga pande gani? Na mutafuta naenda nikimfuata fuata. Na mfuata fuata? Natafuta njia mali tangilia. Yo ingie kwa anga yake. Ulishindwa na kuingia kwake? Kwa nini ulishindwa? Kwa nini ulishindwa? Huyu akona connection kubwa. Umetumwa na nani hapa? Tulianza naye kitambo. Miaka gapi? Karibu miaka saba. Ulitumwa na nani? Ulitoka nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani Kitui. Sasa alipokuja huku. Eh. Alikuwa njaa koka. Eh. Sasa tukafanya connection. Mm. Nao mama mwingine ako na machini huko. Anaitwa nani? Anaitwa Mama Asiri. Na wewe? Wewe unaongea na nani? Mimi ni mume wa huyo mama alikuwa. Oh, mume wa huyo mama? Nataka kumuua. Na njia gani? Na wanawake. Wanawake unamuua namna gani? Nataka siku ile ataenda kufanya mapenzi. Naingia kwa hanga. Alafu? Ndiyo nianze kufanya kazi. Nimejaribu leo hata kumuotesha. Amekataa ndoto zangu. Ulimshika lini? Nilimshika alikuwa anafanya masturbation. Ndiyo nikamkamatia hapo. Ulimshikia hapo? Na umemletea wanawake? Kwa ndoto. Analalanga na wanawake. Physically hujaweza? Anakataa kabisa huyu. Tumefunga hata pesa yake. Alianzisha nyumba hata ndoa tumefunga. Pesa tumechukua. Tukapeleka huko kuzimu. Sasa unajua nimekushika? Unaniona? Chomeka na moto. Fanya hizo niyo. Fanya hizo niyo nao. Chukua mizigo. Toa ingine. Toa ingine hiyo. Toa ingine. Toa. Come out. Come out. Every connection ya walio kufa na walio kuhai. Any connection ya demons. Enda kuzimu. Sema nimeenda. One, two, three. I set you free. Amka. Fanya hivi. Unasikia namna gani mwanaume? Niko mzuri. Uko mzuri? Nasikia akili imefunguka. Ilikuwa imefungwa? Eh. Kuna vitu umeongea hapo chini? Hujaongea kitu? Mama Rashidi ni nani kule nyumbani? Alikuwa ni jirani. Jirani? Mm. Maagano gani ilifanyika hapo nakumbuka? Nakumbuka siku moja nilikutana na huyo kijana. Kaambia huyu, ndio huyu hapa mwingieni. Physically. Hivyo hivyo na macho. Akaambia mtu mwingine. Sasa alipo kasikia. Alipoingia sasa mimi nikaenda nikalala. Ndugu yangu ameokoka. Akakuja kwa nyumba yangu. Akasema leo nimesikia leo nisilale kwangu nikae hapa mpaka niwangojee hao. Huyo huyo mama. Huyo ndugu yangu. Nikamwambia hakuna shida hapa aje tu. Nikalala usiku nabeba nikiwa naota ni kama nimebebwa nataka kwenda. Usiku nasumbuka na spiritual wives. Na masturbation. Lakini hiyo niliacha. Unasikia kama utakuwa apostle siku moja? Nasikia anga tu kama kuna ubiri ndani yangu lakini napuuza tu. Umekaa hivyo. Basi hilo pepo ilikuwa ninakusumbua kwa doto. Tumelimoa kwa maisha yako. Tukashika huduma yako, your life will never be the same again.